Naam, tuweze kuendelea pale pale tulipoishia, na kwenye video hii kama tulivyosema, tutaweza kuangalia sasa ni jinsi gani utawafanyia assignment ya masomo hawa wanafunzi uliowasajili. Mfumo huu una base kuangalia kila mwanafunzi anasoma masomo gani na mwanafunzi huyu asomi masomo fulani. Kwa msingi huo, make sure kwamba kila mwanafunzi anakuwa ameasainiwa masomo ambayo anasoma, na masomo tumeshaangalia ni jinsi gani ambavyo utaweza kuyasajili. Kwa hiyo ili kuweza kusajili ama kumwasaini mwanafunzi kwenye masomo fulani, utaenda kwenye students, kwenye hii menu ya students, then utaenda kwenye subjects, menu ya students, then option ya subjects. Ukibonyeza hapo, utaambiwa hapa kuna no results. Utachagua labda wanafunzi wa form 1 mwaka 2023. Ukishafika hapa, utaona wanafunzi wako wote wa form 1, na hapa utakutana na masomo ambayo wanasoma. Hivyo basi, ukihitaji kuwaassign sawa wanafunzi masomo wote, kwa mfano form 1 wanasoma masomo yote, utabonyeza hii alama ya kujumlisha. Ukibonyeza hii alama ya kujumlisha, itakuuliza are you sure you want to add all subjects to the selected students? Utasema yes, continue. Ukishabonyeza yes, continue, itakwambia the requested action has been completed successfully. Utabonyeza okay. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ni wanafunzi wote wameweza kuasaini wanasoma masomo fulani. Ikitokea huyu Anita Hassan Mbwana hasomi somo fulani, labda hasomi physics pamoja na chemistry, tafsiri yake hapa utamuondolea tiki hii kwenye chemistry na kwenye physics, zitabaki empty kama jinsi inavyoonekana. Na ukihitaji kuwa assign, yani kuwaondolea wote kwamba hawasomi wote masomo yote, utabonyeza kwenye alama ya delete, utasema okay. Utaona itawaondolea masomo yote na itaonyesha kwamba hakuna mwanafunzi aliyesajiliwa na kwenye somo lolote. Kwa mimi hapa nitawaassign wote. Ushawaassign wote kama jinsi inavyoonekana. Ukihitaji sasa kudownload kupata copy ya ISO ama ya kuonyesha kwamba mwanafunzi fulani ana masomo fulani, utabonyeza hii alama, utabonyeza hii icon ya PDF. Ikishamaliza kudownload, utabonyeza okay, utaenda kwenye file explorer. Ukienda kwenye file explorer, utaenda kwenye downloads. Utakutana hapa kwamba na students with their subjects. Ukifungua hiyo PDF yako, utaona kuna registration number ya wanafunzi wako, kuna full name, na kuna sex, kuna class, kuna stream, na masomo ambayo wanasoma yote yamewekewa tiki. Ukishuka huko chini, utaangalia translation ama maana ya kila somo, yani kodi ya kila somo, kwamba 011 ni civics, kwa Kiswahili ni uraia. Hii ni registration ya masomo kwa ujumla. Baadaye tutakuja kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasajili sasa wanafunzi kwenye mtihani fulani, na kuangalia je, wanafunzi fulani ama somo fulani wamesajiliwa wanafunzi kadhaa ambao wanasoma somo hilo. Tutaweza kuangalia huko mbeleni tukishafikia namna gani ambavyo unaweza kaingiza marks kwenye mfumo. Kwa hivi ndivyo ambavyo utaweza kuwaassign wanafunzi masomo wanaoyasoma na kuwa unassign kwa wale ambao wameopt masomo. Kwa mfano ukiangalia form 3 na form 4, kuna ambao wanasoma physics na chemistry na wengine hawasomi masomo hayo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndivyo utakuweza kutambulisha mfumo kwa kila mwanafunzi anachukua masomo fulani. Kwa hiyo hata wakati inafanya uchakataji wa matokeo, lazima kila mwanafunzi atendewe haki. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuzidi kufuatilia video inayofuata, na kwenye video inayofuata tutaweza sasa kutazamia ni jinsi gani utaweza kutengeneza mtihani, na jinsi gani utaweza kuingiza marks za wanafunzi, na jinsi gani utaweza kupata zile ripoti kama jinsi tunavyotaka kuona. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye video inayofuata. Asanteni.